Oh, di Rambang. Sijasikia bado. Hodi Rambang. Wangapi wanawakaribisha wageni kwenye ardhi iliyobarikiwa? Nione mikono juu. CCM oye! Wangapi wanasema Mheshimiwa Bashungwa, waziri wetu kijana wa ujenzi, karibu kwenye ardhi iliyobarikiwa? Nione mikono juu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kipenzi Peter Serukamba, mama yangu na dada yangu Martha Mlata, mwenyekiti wetu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, mkurugenzi wetu kaimu wa barabara kutoka wizara yetu ya ujenzi, watendaji wa TANROADS, wabunge wenzangu, na kamati zote za siasa za chama na kamati za ulinzi na usalama. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nina maneno matatu. La kwanza, nataka niwatangazie wana Iramba, na ndio maana mnaona tupo hapa, mlizaa mashine kweli kweli. CCM oye! CCM oye! Ninaomba kuwaonyesha hilo. Angalieni idadi ya wabunge waliokuwepo hapa. Wabunge simameni. Wabunge wote wa mkoa wa Singida wamekuja hapa. Tusingekuwa tunamheshimu huyu Enzagamba Umadelu Umwana kukaa Enzagamba Taitai, na ndio maana tumekuja kumunga mkono, kwa sababu ni kiongozi mnyenyekevu mwenye upendo, anatuunganisha watu wa Singida. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Bashungwa, nataka nikuambie, nampelekee salamu hizi rais wetu. Na mimi leo hapa sijaja peke yangu, wapo wapiga kura wangu walisema wanakuja kukuunga mkono Mheshimiwa Waziri. Na ninasema haya kwa sababu, nenda kamwambie Rais Mama Samia, tunamuhakikishia, sio kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya matendo makubwa aliyoyafanyia taifa hili. Mwaka 2025, Bashungwa ninakuomba mbunge mwenzangu, Profesa Kitila ninakuomba mbunge mwenzangu, waziri wa fedha ambaye umeshikilia Ishakasaliansi, ninakuomba mfikishie salamu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefungua barabara vijijini, amejenga mahospitali, amejenga mashule, amejenga madaraja, amejenga mabarabara. Asibabaishwe. Singida tumejipanga, 2025 tutampa kura za kutosha. Na kwa haya aliyoyafanya, nataka nimuhakikishie, chama kiko imara, serikali iko imara, viongozi wa dini wanamuunga mkono, asitishwe. Rais Samia tuko naye bega kwa bega. Jambo la mwisho, niwaombe wana Iramba, endeleeni kumuunga mkono mbunge wenu na waziri wetu wa fedha. Nataka niwaambie, mafanikio ya rais wetu Mama Samia ni kwa sababu amechukua timu ya mawaziri watulivu, mawaziri wenye uwezo, na mimi kwa sababu ni mdogo wao, sina wivu na majembe haya. Haya ni majembe kweli kweli yenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi na kumsaidia rais kushinda kwa kishindo. Kionjo cha mwisho. Leteni bwana hizi zina, na nimeanza kutunzwa hapa. Nitakumbuka fungu la kumi. Jambo la mwisho. Juzi kuna watu walijitokeza. Haya hatuachi kuyasema. Kama kuna mtu nitamkwaza anisamee. Niseme nisiseme. Mtambolea ngale kitambola. Anyambane hanye na mbandanya. Wanaosema mbunge hanyanyosha mikono juu. Nasema mnisamee, nitakaye mkwaza anisamee. Nilimsikia Mbowe juzi kwenye mkutano wa hadhara akimkejeli na kumkebei Rais Samia, akidai kwamba Rais Samia amechagua mkwe wake kuwa waziri. Ngoja niwaambieni wana Iramba,
Mimi ni mbunge ninayewakilisha Tanzania kwenye bunge la dunia. Nipigieni makofi. Waziri ambaye alikuwa anasemwa na Mbowe, Mchengerwa, alikuwa mwenyekiti wangu wa kamati ya katiba na sheria. Amekaa utumishi, ni waziri aliondoka, watumishi wa umma wanalia. Amekwenda wizara ya maliasili, ameondoka, watumishi wanalia. Amekwenda TAMISEMI, watumishi wamefurahia, kwa sababu kule walikuwa wanalia, wanaumia, ameondoka. Ni mtu mzalendo na mchapakazi. Sasa nakuja kwa Mbowe. Mbowe alikuwa bungeni, alikuwa na wanawake hawa. Hili kama nita mtu na mkwaza, atajua mwenyewe. Haya, Rais Samia hawezi kuja kwenye majukwaa kujisemea. Rais amemchagua Mchengerwa kwa sababu ya kwanza ya professionalism, uwezo wa kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, mwenyekiti wa Chadema, mwenyekiti wake alipewa na baba mkwe wake. Sasa wewe mwenyekiti umepewa na baba mkwe, leo unataka kutusimanga CCM eti mama Samia kumchagua Mchengerwa kuwa waziri. Baba mkwe wako amekupa mwenyekiti, ukaenda bungeni ukachukua mke wako, ukachukua na hawara yako. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Mwacheni mama afanye kazi, na salamu hizi zimfikie Mbowe, na akiendelea na hizi chokochoko, wale mahawara wake nitakwenda kuwataja bungeni asubuhi kweupe. CCM oye! Baada ya kusema hayo, mheshimiwa waziri, na kukaribisha sana Iramba. Wana Iramba, wana Singida Magharibi, tuna zawadi zetu utakabidhiwa, na Profesa Mkumbo tuna zawadi zako tutakukabidhi, na kaka yetu Mwigulu, haijalishi kwamba unatoka hapa, wananchi wangu wamekuletea zawadi kwa sababu wanakupenda, na wewe zawadi watakupa. Baada ya kusema maneno hayo, ninawashukuru sana wana Iramba, endeleeni kumuunga mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tulioko bungeni tunajua makubwa aliyoyafanya kwa taifa hili. Msiyumbishwe, nchi imetulia, uongozi umetulia, hakuna kitu kilichouzwa kwenye taifa. Kaeni mtulie, 2025 tuwanyoe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!